vifo. Sasa nilikuwa naangalia taarifa ya habari, ajali ya meli ambayo imeua sasa hivi karibia watu 70 na kitu na wengine bado hawajagundulika. Angalia ajali kama hii inayo jinsi ambavyo watu wameanza safari kutoka kule wakiwa na matumaini, wanafika katika safari yao, wanafika ng'ambo, kina mama na watoto wamefika, wako wamepanda meli, wanasafiri kuelekea ng'ambo, wengine kwenye kazi zao, wengine kwa wapenzi wao, wengine kwenye ndoa zao, wengine kwenye biashara zao, wamepanda safari, wengine kwenda kula sikukuu, wengine kwenda kusalimia, wengine kwenda kwa wagonjwa. Idadi ya watu waliokufa kutokana na mkasa wa kuzama kwa boti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefikia watu 78, huku juhudi za kuwatafuta wengine zinaendelea siku moja tangu mkasa huo ulipotokea. Gavana wa mkoa wa Kivu Kusini Jean Purusi amesema idadi hiyo ya vifo ni ya awali na kuna uwezekano mkubwa ikaongezeka wakati waokoaji wanajaribu kuwatafuta wengine ambao bado hawajulikani walipo. Amesema taarifa zinaonyesha kuwa chombo hicho kilichozama kwenye ziwa Kivu kilikuwa kimepakia abiria wasiopungua 278, kilipong'oa nanga kutoka bandari ya Minova iliyopo Kivu Kusini kuelekea mji wa Goma uliopo kwenye mkoa jirani wa Kivu Kaskazini. Mashuhuda wanasema kuwa boti hiyo ilizama mita chache kutoka bandari ya Kituku ilipokuwa inajaribu kutia nanga, na saa kadhaa baadaye waokoaji waliopoa mili ya watu 50. Maafisa wa Kongo mara nyingi wameonya dhidi ya upakiaji kupita kiasi na kuapa kuwaadhibu wanaokiuka hatua za usalama wa usafiri wa majini. Lakini katika maeneo mbalimbali ambako abiria wengi wanatoka, wengi hawawezi kumudu usafiri wa umma kutokana na uchache wa barabara. Angalia mtu wangu alienda faraja dapo siku ya pili. Na ushamona leo tunasikia batonya nikienda na nani tasenjo vile batosha ya lamai. Niombe Mungu none kanda fika. Ninafika tena na kia mchunga, nafika pase bato imeshazama. Tote na kwa tisa ya tuwe kama alisha kufana, wana kalisha okolo mbaba lokolewa. Alors kumwisho tukaona batu inakuya ikapengama na inakaribia deja mukituku. Kapteni kutafuta fanya manevre njo ikamushinda mukazaruba. Apre pale tukaona batu inaanza shuka polepole, inaanza shuka polepole. Walikuwa kunani yulu kuetaje yulu, wakaanza jitupatupa, wakaanza jitupatupa, wakaanza jitupatupa. Batu ikaanza shuka, hali ile mulemo ikakuwa yulu, batu yote ikaishia ndani. Alex, nani oje? Bwana anajisema kama mtu mzima anajisema.
Pole sana, Mungu, Mungu atasaidia, Mungu atasaidia. Pole sana, Mungu atasaidia. Tushapola mzee, tushapola. Mungu atasaidia, pole sana, pole. Angala pumua. Isilika kuna. Nikaya yeye iko kabisa na nguvu yake vraiment Mungu Mungu ni wa bien sana vraiment vraiment faut que je famille yangu tena shandani oh Mungu wewe mshere pole okay leo famille yote inaishi pole sana mfere pole sana pole pole kabisa. Mama nalikuwa ndani. Mama nalikuwa pole sana. Pole pole tena pole banduku pole. Pole dadangu pole sana pole dada pole sana. Oh la la. Pole sana ndugu yangu. Pole pole kabisa. Pole Mungu ndio nguvu pole. Pole mama, pole. Pole sana mama. Pole mama, pole sana, pole. Pole kabisa, pole. Pole sana. Pole. Mungu ni mama mkubwa sana. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo upo unaponitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pasco Cassian katika nchi ya Tanzania. Mungu tena ametupa neema ya kuweza kusimama ili uweze tujifunze na kumega mkate uzima. Na bila kupoteza muda, twende moja kwa moja katika maombi. Mungu, asante kwa neema yako ya pekee katika siku ya leo. Umetupa neema tuweze kujifunza neno lako takatifu. Na hata sasa Bwana, tunapoenda kumega mkate uzima, tunaomba ukae pamoja nasi katika hali yoyote ile. Atufundishe na kutuelewesha ili tuweze tukatembee katika njia zako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Katika siku ya leo nataka tujifunze na kukumbushana kitu kimoja ambacho ni muhimu kitaweza kukusaidia sana. Katika kitabu cha Timotheo wa pili tatu na ule mstari wa pili, Biblia inasema, tatu na ule mstari wa pili, maandiko matakatifu nasema, lakini fahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za taabu. Inarudia tena, lakini fahamu jambo hili kwamba
siku za mwisho zitakuwa nyakati za taabu. Biblia inazungumza na kutabiri katika nyakati hizi tulizo nazo. Siku za mwisho ni hizi ambazo tunazoziishi. Haziwezi kuwa siku za mwisho. Lazima kuwepo na tabia za watu kubadilika. Lazima kuwepo na mazingira ambayo yata change. Yatakuwa tofauti na kipindi ambacho tulipozaliwa miaka ya nyuma ama katika historia ya wazee wetu. Kwa nyakati za hatari zinakuja kutokana na watu wenyewe. Ndani ya mioyo yao watabadilika. Ndani ya mioyo yao watakuwa watu wabaya. Ndani ya mioyo yao, matendo yao na mawazo yao yatazifanya ziwe nyakati za hatari. Mioyo ya watu itakapobadilika, wana uwezo wa kutoa sadaka mtu. Ndio maana unaona kwamba kuna watu wanatoa sadaka watu. Mtu anaua ndugu yake, anaua mama yake. Umewahi kuona? Mchungaji anaua mama yake, anaua ndugu yake ili apate kuwa maarufu ama apate nguvu za kishetani. Na huyo anaitwa ni mchungaji. Achilia mchungaji tu, mtu wa kawaida. Moyo wake unakuta umependa fedha kwa sababu ndio chanzo cha kuitwa siku za nyakati za hatari, nyakati za siku za mwisho. Kwa tunaona ni jinsi gani ambavyo shetani amezidi kutusogeza katika hizo siku kwa njia ya kutubadilisha nafsi zetu. Na watu wengi wamebadilishwa nafsi zao. Wamekuwa wana roho ngumu, wamekuwa na ushetani ndani yao. Ndio maana Biblia inasema itakuwa ni nyakati za taabu au nyakati za hatari. Katika nyakati hizi za siku za mwisho. Kwa hiyo lazima tabia na mwenendo wa maisha watu utabadilika, tabia zao zitachange. Na ndizo wataleta hizo siku za hatari au siku za taabu, siku za mateso. Kwa sasa hivi tunavyoishi, ni dhahiri kabisa kwamba tunaishi katika nyakati za siku za mwisho, siku za taabu. Kwa hiyo, angalia maisha ya watu jinsi walivyo. Mtu yuko tayari kwenda kujiunga kwenye maisha ya kishetani ili kusudi aweze kupata umaarufu, lakini yeye huko lazima ataomba sadaka. Ataomba atoe kafara. Na anakuja kutoa mama yake, anakuja kutoa ndugu yake, anakuja kutoa ndugu yake yeyote yule. Hizi siku za hatari. Hizi siku za mwisho. Watu kupenda pesa, hizi ni siku za mwisho. Watu kuuana, hizi ni siku za mwisho. Ajali nyingi mabarabarani, hizi ni siku za mwisho. Usaliti umekuwa ni mwingi. Yaani hizi zote zinaashiria kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo ukitazama, angalia ajali mabarabarani zilivyokithiri. Ni hatari zinazoashiria kurudi kwa Kristo mara ya pili. Ya kwamba sisi tuko katika nyakati za mwisho. Nyakati za taabu, nyakati za mwisho. Lakini pia majanga yatatokea. Hizo zote zinaashiria kurudi kwa Kristo mara ya pili. Nyakati za taabu. Sikiliza vizuri. Angalia majanga yanatokea. Mafuriko. Yanatokea mafuriko. Mafuriko yanatokea, yanaua watu mahali. Na ni mafuriko hayo. Na watu wanapoomba mvua ije, wanalia mvua itokee. Ikija mvua, inakuja, inavuka viwango jinsi walivyokuwa naomba. Inawaleta maafa na watu wanakufa. Zote hizi zilitabiriwa kwamba ni nyakati za hatari. Lakini pia tuliambiwa kutakuwepo na magonjwa ya kutisha. Tunayaona magonjwa nayo yapo, yametokea. Magonjwa ya kutisha. Ukimwi, Ebola, Corona, magonjwa, majanga, mabara. Town, na kuna ugonjwa mpya ambao unakuja tena unaitwa X. Yote haya yanaashiria, yote yaliyotabiriwa yamekwisha kutimia.
Yesu pia kazungumza kutakuwepo na dalili ndani ya makanisa. Manabii wengi watatokea, nao watawadanganya maelfu na maelfu, watawadanganya wengi. Na leo tunavyoona hivi, watu wengi wamedanganyika, watu wengi wamedanganywa, wamedanganyika watu wengi, mamia na mamia, katika nyakati za mwisho. Unaona jinsi ambavyo watu wamedanganywa. Manabii wameinuka kila kona, mitume wa uongo wameinuka, wachungaji wa uongo, makanisa ya uongo, makanisa ya kishetani. Yote hayo Yesu aliyatabiri kwamba yatatokea, atunaishi nao manabii na mitume wa uongo, tunaishi nao. Unaiona vitu kama hivi. Lakini Biblia bado inatabiri. Yesu mwenyewe anasema kutakuwepo na vita mataifa kwa mataifa. Kutakuwa na vita. Vita kati ya mataifa kwa mataifa yatapigana. Leo Ukraine, Israel, Iraq. Mauaji. Niko nasoma mahara fulani hivi, watu 2000 wameuawa, wakiwemo watoto. Watoto zaidi siji ya 700, siji 800. Wanawake wengi, watu zaidi ya 2000 wameuawa. Hizi ni roho za watu zinamwagwa damu zisizokuwa na hatia. Lakini yote haya yalitabiriwa ya kwamba yatatokea. Lakini pia upendo kati ya ndugu kwa ndugu utapoa. Na leo upendo kati ya ndugu yako na ndugu yako haupo, umebaki kati ya wewe na mama yako. Na pengine hata mama yako na wewe mtoto wako na hivyo, na baba, upendo wenyewe unakuta upo. Na wale upendana ndugu wazee ni wachache, unahesabika. Kwa yote haya yanaashiria ya kwamba yalitabiriwa, yanatabiri na kuashiria kurudi kwa Kristo mara ya pili kumeshakaribia. Kumeshafika. Tuko kwenye nyakati za tari, nyakati za tabu. Lakini angalia usaliti. Nikizungumza usaliti ndio umekithiri leo. Watu wanaingia kwenye mahusiano lakini hawaaminiani. Kwa nini? Ni huruka usaliti. Usaliti ni kitu cha kawaida. Mwanaume kuondoka kwenda kazini na mwanamke kwenda kwenye mazingira hayo ya usaliti ni kitu cha kawaida. Mwanamke kwenda kazini au kubaki nyumbani, mwanaume kwenda kwenye usaliti ni kitu cha kawaida sasa hivi. Ni kitu cha kawaida. Mahusiano ni kilio, ni msiba masaa 24. Yote yalitabiriwa. Angalia hizi ajali zinazotokea mabarabarani. Serikali inajitahidi iweze kupunguza speed, lakini bado ajali zinatokea tu. Hata wakipunguza speed kiasi, zinazidi kukithiri, maana ziliandikwa kwamba lazima zitokee. Majanga ya kutisha. Zote zinaashiria. Yesu alizungumza. Aya, anga litatabiri kuja kwa Kristo. Anga lenyewe ukilitazama linatabiri kurudi kwa Kristo. Anga. Mvua halileti kama Mungu alivyokusudia. Mvua hiji kwa wakati. Mvua haiji kwa wakati. Anga lenyewe linaashiria kurudi kwa Kristo. Mimea. Mimea yenyewe imekauka. Kuna rutuba kwenye mimea. Hakuna ule ujani ule. Na unakuta siku za mvua kabisa, lakini huoni kwamba miti imemea vizuri. Maua hamna. Manyasi hamna. Yamekauka. Iwe kiangazi, iwe masika. Rutuba imeondoka kwenye ardhi. Maji.
Yani dunia inatabiri kurudi kwa Kristo. Dunia inaonyesha tuko nyakati za mwisho, nyakati za tabu, nyakati za tabu popote pale. Kwa wanyama ni nyakati za tabu, nyakati za mateso. Wakina mama, nyakati za tabu, nyakati za hatari. Kina baba, nyakati za hatari. Watu wanalia, watu wanaomboleza. Vifo. Sasa nilikuwa naangalia taarifa ya habari. Ajali ya meli ambayo imeua sasa hivi karibia watu 70 na kitu, na wengine bado hawajagundulika. Angalia ajali kama hii inayo jinsi ambavyo watu wameanza safari kutoka kule wakiwa na matumaini, wanafika katika safari yao, wanafika ng'ambo. Kina mama na watoto wamefika, wako wamepanda meli, wanasafiri kuelekea ng'ambo, wengine kwenye kazi zao, wengine kwa wapenzi wao, wengine kwenye ndoa zao, wengine kwenye biashara zao. Wamepanda safari, wengine kwenda kula sikukuu, wengine kwenda kusalimia, wengine kwenda kwa wagonjwa. Lakini cha kusikitisha ni kwamba safari imeanza, shetani amewataimu njia, meli imeanguka, imepinduka. Na inaonyesha teknolojia ilivyo sasa hivi kubwa, inaonyesha jinsi ambavyo ilivyopinduka ile meli kama utani, na watu wamekufa kama utani. Meli imepinduka, wakina mama na watoto wamekufa. Vifo vya watu vinatisha. Majanga ya baharini, yani bahari yenyewe inatabiri kuja kwa Kristo. Ajali mabaharini kunaonyesha kurudi kwa Kristo. Majanga kila siku, mara boti zimezama, watu 100 wamezama, watu wangapi wamezama, meli imezama. Kama hii meli imezama pale Kongo, angalia, watu maelfu na maelfu wamekufa. Watu maelfu na maelfu wamekufa kwa sababu ya mashirio ya kurudi kwa Kristo. Kwa hiyo ishara za kurejea Yesu Kristo mara ya pili zimekwisha kukamilika. Majanga ya baharini kama hayo tunayoona. Kwa kuna watu wengi tayari sasa hivi wako wanazikwa pale Kongo. Kwa vyote hivi vini mashirio ya marejeo ya Kristo. Ninapoenda kumalizia ujumbe huu, nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Je, unakumbuka habari ya wale wakimbizi? Ambao waliambiwa wahame, watoke kwenye nchi yao, watoke kwenye nchi, warudi kwao. Kisiwani kule, sijili kule inaitwa kisiwani wapi? Habari ya wakimbizi ambako kule kulipofika, hao walipoambiwa warudi kwenye nchi yao, hao wakimbizi wakakubali, wakachukua meli kuanza kusafiri kuelekea huko kisiwani, sijui Harumati, sijui wapi. Wakimbizi hao wamekubali warudi nchini kwao. Lakini cha ajabu, wale wakimbizi walipochukua meli kweli kurudi kwenye nchi yao, punde walipoianza safari, katika safari ya meli, ajali ilitokea. Mamia na mamia walifariki. Mamia na mamia walifariki. Waliokuwa wanatoka kwenye utumwa warudi tu sasa kwenye nchi yao, warudi kwenye nchi yao wakaishi, pamoja na kwamba ni sehemu ya wanakimbia utumwa, warudi kwenye nchi yao. Lakini matokeo yao hawakufika. Watoto, wakina mama, mamia na mamia walifariki. Unapoyaona majanga hayo, unajua ni nini kinaendelea katika ulimwengu. Je, unapoyatazama hayo unachukulia kawaida?
Yesu anasema mtakapoyaona hayo muyainue macho yenu, mimi ninakuja niko mlangoni. Ni ishara zinazotutabilia kurudi kwa Kristo. Waendeshaji wa magari barabarani hawawezi kuendesha gari pasipo kuchunga alama za barabarani. Zipo alama za barabarani, usipozizingatia lazima utapata ajali, lazima utaleta ajali au utakamatwa na trafiki. Kwa hiyo hata sisi watu tunaomjua Kristo, lazima tunapokuwa tunaendelea kuishi katika ulimwengu huu tuzingatie alama za barabarani ambazo Kristo alituachia. Akasema tutakapoziona tuzingatie na kujua. Kupitia alama hii inatuonyesha ya kwamba kupambazuka kwetu kumekaribia. Tuyainue macho yetu, maana mfalme wa falme anakuja. Kwa hiyo vyote tunavyoviona leo katika dunia vinaonyesha mfalme wa falme anarudi, yuko mawinguni. Ushoga tunauona. Ndoa za jinsia moja zimepigiwa debe. Tayari sasa hivi ni kitu cha kawaida, iwe vijijini, iwe makanisani. Papa mwenyewe amepitisha makanisani wapewe nafasi. Na leo mashoga ndio wamepewa nafasi kubwa ulimwenguni. Nini chaku? Unangoja nini? Kipi hakijatimia zaidi ya kuona kwamba tayari mwisho tumeshaufikia na vyote vilivyotabiriwa vimeshakamilika? Nini ambacho hakijatimia? Ukijiuliza kwenye moyo wako na nafsi yako, kipi ambacho hakijakamilika? Hebu jaribu kufikiria ambacho hakijakamilika kilichotabiriwa na Yesu katika Mathayo 24. Hiyo ni kipi? Chuki ndugu kwa ndugu ipo, makabila kupigana wapo leo, mpaka wanauana makabila. Ai, wakulima pamoja na wafugaji ni vita kila siku, wivu, watu kuuana, mwanamke na kwa mwanaume wanauana, bado hustuki. Vifo kuongezeka, watu wanakufa kabla ya umri wao. Je, bado tu ufikirii ya kwamba vyote vilivyotabiriwa vimeshakwisha kutimia? Magonjwa ya hewa tu, hayo ndio yanazidi sasa hivi magonjwa, ukivuta hewa na yanakuja, na shetani anazidi kutengeneza magonjwa yake maabara. Anazalisha magonjwa mengine mengi tu. Wanasayansi katika kanisa, katika ile taasisi, wanasema taasisi ile ya afya, wanasema kuna ugonjwa ambao unakuja unaitwa X, ambao ndio ugonjwa mbaya kuliko hata corona. Sasa niambie, huo ugonjwa, ujue wanapotoa taarifa hiyo, ujue wanajua, wanatengeneza, wako connected na shetani, na huo ugonjwa utakuja na utaikumba dunia. Kwa sababu hata corona walitoa taarifa ndio ikaja. Kwa sababu hata corona ni ya kutengeneza, alitengeneza shetani maabara, na ndio katokea na watu wamekufa. Nini ambacho hakijaonekana kwenye macho yako? Kwa hiyo tunapoyaona haya, ni kualike mtu wa Mungu unayenitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mimi mtumwa wako mwinjilisti Pastor Kasia. Kwa sasa niko katika ziara ya huduma. Nina ziara mfululizo sana ya kuhubiri huku na kule, kwa ajili ya kuwapashia watu ukweli ya kwamba wajiandae na kumlaki Yesu katika mawingu. Ni wewe na mimi tunapaswa kwenda kuwaambia watu ukweli. Kila kilichoandikwa kimeshakamilika. Dhambi sasa hivi kuzitenda watu hawaoni shida. Mtu kutukana kwenye kinywa chake haoni shida, anakusifia kwa kukutukana. Umeshawahi kuona mtu anakusifia kwa kukutukana? Bila sema watakuwepo watukanaji. Wapo mpaka sasa hivi wanatukana, watukanaji. Yaani kukusifia mpaka na kutukana. Na hauni shida, hapo ndio wamekusifia. Kwa hiyo nikualike mtumishi wa Mungu, usimwache Kristo. Safari yetu imepamba moto, ni ngumu. Na watu wa Mungu wanaafifishwa kwenye uchumi. Wewe mtu wa Mungu unapoona unakabiliwa changamoto ya kukosa kazi, changamoto maisha kuwa magumu, sikiliza, shetani atawapepeta watu wa Mungu wenye katizi. Na wengi atawaangusha kupitia uchumi. Na wengi watajaribiwa kupitia hali ya maisha.
hali ya uchumi ya watakatifu waliodhamiria kumkiri Kristo na kumfuata mpaka siku ya mwisho, uchumi wao utaharibika, uchumi wao utavurugika, wataishi maisha ya tabu. Wewe hapo ulipo sasa hivi unataka kumwacha Kristo kwa sababu ya uchumi, lakini wale ambao hawana habari na kurudi kwa Kristo wanaishi maisha ya raha. Unajiuliza, mimi nimekuaje? Aha, wewe ni mteule. Usishangae kuwa katika hiyo hali, na wewe usije ukajikuta umefuata mkumbo ukakimbia kwenda huko. Kwa hiyo usimwache Kristo kwa sababu ya maisha magumu. Usimwache Kristo kwa sababu ya hali ya maisha inayokusumbua. Maana tutapepetwa sana. Na shetani hatakubali, atawabana watu uchumi, watu wanaompenda Mungu katika nyakati hizi. Na hiki kitu nimeendelea kukifundisha sana katika semina zangu, mikutano yangu, masomo yangu mbalimbali, juu ya changamoto na target na akili ambayo shetani atawakamatia watu wake. Sikiliza, atakamata watu kwa kuwanyanyapaa kwa uchumi. Iwe makazini watafukuzwa. Kazi ukitaka kutafuta, utatafuta kazi, utapata kazi ambayo itakunyima muda wa kwenda kumwomba Mungu wako. Kama unataka kazi, abudu mpaka siku ya ibada, hakuna kwenda kumkumbuka Mungu. Kama utaki, acha, hamna kazi. Sasa huko tayari kwenda kuabudu, manake hapo ndo kumwabudu mnyama tayari, ni kukubaliana na mambo ya shetani. Na wengi wanasema bora niachane na kusala ibada, niende nikashike hii kazi. Kwa hiyo mtu hata muda wa kukumbuka Mungu haupo, muda wa kumtafuta Mungu haupo. Na shetani ndio mbinu yake na skills yake ya siku za mwisho. Wengi wamegeuka nyuma kwa sababu ya uchumi umekuwa mgumu. Nikuambie tu rafiki yangu, simama. Biblia inasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tuvumilie, tumeshakaribia nyumbani. Mungu akubariki. Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa njia namba hizo zinazopita hapo chini, wewe mtu wa Mungu unaweza kusimama nami kwa njia ya machangizo mbalimbali, sadaka mbalimbali ambazo unazo ziona kuendesha vipindi hivi na kuvirusha vipindi hivi. Wewe mtumishi wa Mungu unaweza kusimama pamoja nami, tumtumikie Bwana kungali nafasi ipo. Kumbuka, tunaposafiri kwenda kuifanya injili mahali tunatumia njia ya magari, tunatumia mafuta, tunatumia njia nyingi, tunapata changamoto njiani tunapozunguka kama hivi niko katika ziara. Kwa hiyo kupitia sadaka yako pia matoleo yako yanatutia nguvu, tunapokwama njiani mahali popote tunakuwa na msaada wa kutusaidia katika uchumi. Kwa hiyo nikualike kupitia namba hizo, simama pamoja nami tupate kumtumikia Kristo. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usikubali kurudi nyuma, maana Yesu anakaribia kurejea. Simama hivyo hivyo mpaka tukavikwe taji. Asante sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.